Naomba sote tusimame kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya wakiwa pamoja na Mama Rachel Ruto, First Lady of the Republic of Kenya. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Naomba sote tusimame wima sasa. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Let us all now be at a standstill. We are going to start with the Kenyan National Anthem, followed by the East African Anthem. The Kenyan National Anthem.